Ruto saa hii hata shetani enyewe amemwacha, shetani amemwacha afanye kazi Kenya, shetani saa hii alienda huko nchi zingine. Hapa Kenya ni Ruto tu afanye kazi, kwa sababu yeye ni rafiki na shetani, wameungana hivi kwa sababu vitu ambavyo anafanya sio mtu wa kawaida. Kiti ya kwanza ana utu kwa wananchi wa Kenya. Wa Kenya wanaumia. Ebu maji, mtu anataka kuongeza mkate. Mkate ukisoma hata kwa Biblia, Yesu alilisha maskini watu na mikate na samaki. Lakini huyo jamaa anaongeza. Huyo mtu ni mtu wa Mungu? Hakuna. Umejivalia ngozi ya kondo. Umejivalia ngozi ya kondo. Kule ndani ni umbwa mwitu. Kule ndani ni umbwa mwitu. Wacha nikwambie my friend, tunajua kabisa kitu ambacho unafanya. Baba relax. Kwanza baba, naomba hivi, piga sherehe yako. Enda kila mahali. Tulia. Usiwe na haraka na wananchi, maana wananchi wa Kenya hawana shukrani. Na baba, in fact ninashukuru. Hata kama ulikuwa unataka kumsalimia, salimiane yeye kabisa. Maana wanasema na samaki zungu nasema kwamba if you can't beat them, fana nini? Join them. Western, kuna mtu ambaye ako na akili na tena nafikiria. Natembea na kushukuru. Natembea umekuja kuokoa watu wa Western. Natembea umekuja kutoa watu katika utumwa. Natembea umekuja kutoa watu katika njia, katika mnyanyaso ambao mnyanyaso miaka mingi. Kenya tumeuzwa na Kenya tutazidi kuuzwa. Tusipofunguka kile mawazo, tusipokaa pamoja na tuungane pamoja, nakwambia hakuna mali Kenya inaenda. Maana viongozi ambao tumechagua wote ni wanafiki, wote ni wezi, wote ni majambazi. Wote hakuna mtu ambaye anasaidia wa Kenya. Hawana haja na wa Kenya. So long as akipata pesa, akishapata pesa kesho. Niliwambia last time, ukiwa kanisani ukitaka gari, mchungaji anakuombea. Lakini mchungaji akitaka gari, yeye anachangiwa. Auone unachezewa hata wewe.